says, Peach, ready? Go! Pichu!
Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pichu! Pich
Pikachu!
finish. Ready? Go! Thank you.
Thank you.